nanko kazi zimepatikana kama ulivyokuwa unalalamika. Kazi nzuri, mazingira mazuri na mshahara unaanza kwa milioni. Mshahara milioni 1. Milioni 1. Hizo ndo kazi nilizokuwa naitaka. Ni kazi gani? Kazi yenyewe ni kazi ya mochwali. Nikasema hii namtaka anko peke yake. Anko wapi tena anko? Jesus. Anko wewe mtondoke. Anko mimi hiyo kazi bana, mimi simekwambia nimesomea ualimu. Sasa ndo ualimu umeshindikana, ila hii ya mochwali tuipupe. Tupe mtu mwingine. Akati wewe upo. Afu kazi ni nyepesi ya mochwali. Ni nyepesi kwako, wewe mbona unaenda kufanya? Nakwambia. Aje, wewe nimekwambia aje, nitafikia mimi kazi ya ualimu, ya ualimu hata kufundisha chekechea. Teacher, hello teacher. Sasa, nimbo kama za hivyo ya kufundisha chekechea. Mimi nimesomea ualimu. Mambo ya mochwali leo mimi nianze kukana. Mochwali ni kama unajishikiza, ni kuosha tu maiti, weka zako itakuwa nyepesi. Kuosha maiti na kuzilinda, zingine unawaachia wakule. Wewe unachukua tu milioni hiyo nakwambia, sawa? Wewe maiti unaona hivi. Wewe mtu nakai sikiza anko. Usijikoseshe. Anko. Nimeshajiaminisha kule kwamba kazi tunaiweza. Kafanye wewe. Anko, hebu njoo. Unasema kazi mnaiweza? Bwana, hebu njoo. Acha ujinga, wewe ni mtu mzima bwana. Kazi unaiweza, sawa? Mochwali. Mimi ndio akiwa amekufa. Afanye kitu. Wewe ualimu. Hawezi kutungata anko na bomba. Mimi hiyo kazi. Wana vigezo vya pesa uzi. Siwezi. Tafuta mtu mwingine. Anko. Ukipata ualimu nitafute. Anko sikiliza, kigezo chao ni chepesi sana, utakiweza. Kigezo gani? Sawa. Wanachotaka ni cheti cha nidhamu tu cha form 4. Anko. Sasa nidhamu na mwanzo aliyepita wapi? Anko, mi haya, sawa, hata kama nimekubali kwenda mochwali. Haya, nizana kukaa na wacha maisha wapi na wapi? Anko, ndo kigezo nilokaweka ni kwamba hii kazi udabie, ushike hivi uvute wewe. Anko, kiburi cha nini? Sasa, afu naomba hela yangu. Anko, naomba hela yangu.